Hello my family, mambo vipi? Karibu sana na Nage episode yake. Siku nyingine mpya kabisa, siku ya leo. Kama ni mdau wa Kubeti, basi hakikisha una subscribe kama umefungua video yetu kwa mara ya kwanza kabisa. Last time tuliopost mechi yetu ya mwisho, tuliweza kuwin. Unaweza kuangalia hapo game ya mwisho tuliopost, tuliweza kuwin mkeka wetu wa mwisho. Na siku ya leo tupo na mkeka mwingine ambao una takriban odds 5. Kumbuka kwamba mkeka wetu unatoa hapa ni bure kabisa, na mkeka wetu leo unapatikana ni ya Sportbet kama na unapatikana ndani ya Betpower. Kama wewe ni mtumiaji Betpower, basi unaweza ukapata mkeka wetu kwa sababu nitakupa kodi ya mkeka huu. Basi mimi sio na maneno mengi sana, ni in the direct kwenye mkeka wetu leo. Okay, mkeka wetu leo tunaanza na game ya kwanza kabisa, ni ina game ya Vestmana. Yeah, ini mwapa over 2.5. Ni game kutoka Iceland huko. So Iceland. Then kuna game kutoka ya Euro hapa, ni Spain vs Italia. Hii game nimeipa toto itoe magoli mawili kuendelea. Then kwa game ya Slovenia vs Serbia nimeipa nao itoe magoli mawili kuendelea. Game ya Denmark vs England nimempa England ya shinde. Then game ya Templin vs Temple Ilves, ni game kutoka Finland kama sikosei. Finland nimeipa itoe magoli matatu. Kwa mkeka wetu leo ni upo huu, jumla tuzo zipo 5.30 na booking code booking code ya mkeka wetu ni hapa SJOBGHK, na unaweza kuta sehemu ya description hapo hii booking code.